Kwa majina naitwa Jacqueline Kangwa. Mimi ni mkazi wa nimehamia hapa juzi juzi, alafu watoto wangu wamekuwa kisoma Kitale. Sasa sikujua kama president atafungua ili watoto warudi shuleni, nikachelewa kubook nafasi ya gari. Sasa kwa sasa nimekosa booking kabisa, hadi tarehe 8 ndio nimepata nafasi ya gari. Sasa nashindwa, watoto watachelewa shuleni ama sijui nitawahamisha shule waje pande huu. Lakini kwa sasa nimekosa magari ya kusafiri kabisa. Alafu magari pia yako juu, kutoka hapa mpaka Kitale ni shilingi 4,500. Na niko na watoto watatu wanafaa kuenda. Niko na mtoto wa class 7, niko na wa 6, niko na wa form 1. Wote wanafaa kusafiri. Unaona fare ni shilingi 15,000 ili wafike shuleni. Sasa kuna changamoto tu hapo.